Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 19 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, naomba uwepo wako uende pamoja nasi. Mponye yule ambaye ni mgonjwa na hawezi kwa sababu ya udhaifu wa kiafya. Msaidie hata yule ambaye akihangaika katika mambo fulani anayofanya kwa maisha yake. Uwepo wako uwe pamoja nasi tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema neno la milele. Na hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 18 na ile aya 37. Neno la Mungu linasema, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kristo alikuwa mwalimu mkuu kuliko walimu wengine wote ambao ulimwengu umepata kuwafahamu. Alikuja katika ulimwengu huu kutawanya miale mikali nuru ya kweli, ili kwamba wanadamu waweze kupata kibali cha kufaa kuishi mbinguni. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Yohana Mtakatifu sura ya 18 na ile aya 37. Alikuja kufunua tabia ya Baba ili watu waweze kuongozwa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Hitaji la mwanadamu kwa ajili ya mwalimu wa kimungu lilijulikana mbinguni. Huruma na hali ya kujali ya kimungu viliamshwa kwa ajili ya wanadamu walioanguka na kufungwa kwenye gari la kukokotwa na farasi la shetani. Na wakati ulipotimia, Mungu alimtuma mwana wake, yeye aliyechaguliwa katika mabaraza ya mbinguni, alikuja hapa duniani kama mwalimu wa watu. Utajiri wa ukarimu wa Mungu ulimtoa Yesu Kristo kwa ulimwengu wetu, na ili kukidhi mahitaji muhimu ya asili ya mwanadamu alijivika ubinadamu. Jambo lililoshangaza jeshi la mbinguni, neno la milele alikuja ulimwenguni akiwa kama mtoto mchanga asiyeweza kujimudu kwa lolote. Akiwa amejiandaa kikamilifu, aliacha ikulu ya mbinguni na kwa namna isiyoelezeka alijiunganisha na wanadamu walioanguka dhambini. Wakati Kristo alipokiacha cheo chake cha juu mbinguni, angeweza kuchukua hali yoyote ya maisha ambayo angeweza kuichagua, lakini ukuu na cheo havikuwa na maana kwake, na alichagua maisha ya chini kabisa. Hakuna starehe, unafuu au hitaji la kujifurahisha nafsi lilikuja katika uzoefu wa maisha yake. Ukweli uliotoka mbinguni ndio uliokuwa mada yake kuu. Alikuja kupanda mbegu ya ukweli ulimwenguni. Ukweli kuwa wakati wa utoto wake Kristo alikuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu haukuwa jambo la kushangaza, kwa kuwa jambo hilo lilifuata sheria za mipangilio yake ya kimungu, ambapo talanta zinaendelezwa na uwezo wake wa akili kuimarishwa. Hakutafuta elimu kutoka katika shule za marabi, kwa kuwa Mungu alikuwa mwalimu wake. Alivyoendelea kuwa na umri mkubwa, aliendelea kuongezeka katika hekima. Alichukua muda mwingi kujifunza maandiko, kwa kuwa alijua kuwa maandiko yalikuwa na mafundisho yenye thamani kubwa. Alikuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu ya nyumbani na saa za alfajiri na mapema, badala ya kutumiwa kwa kupumzika kitandani, zilimkuta katika maeneo tulivu ya faraga akiyachunguza maandiko na akimwomba Baba yake wa mbinguni. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Yesu alikuwa neno la milele, kwa nini alihitaji kujifunza maandiko? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.